Vem, tá aqui. Mi jina yangu Riziki. Nilikuwa soda. Ndio problem hapa kwa nyumba ndio nikafanya jini za kisoda. Ndio nikafua. Nilimaliza miaka hii. Kwa komanda mwa kwato alikuwa anitongoza mimi nikakatalaka. Sasa nilikatalaka vile ndio kuniitia basoda ndio wanipiga fimbo. Ndio katanda nipiga fimbo. Ndio mimi nimkatala. Eh tulale mimi naye nikasema siwezi. Ndio mimi kwa sababu nilikuwa najiogopa. Eh nilikuwa naogopa magonjo. Si nilikuwa naogopa. Ndio akaenda tumana sasa basoda ni wakanipiga fimbo. Tulipendana sana wake yao. Huko huko mkisoda. Nashinda kutumika uko kumkunuka anashinda naye kutumika kuheskote nani komanda wake na mie niko na heskote komanda wangu nani ndio akasema yeye mimi napenda ule Merida mimi nampenda mimi akasema pana mimi siwezi olewa eh kama ni vinda kuwa tu bita kama tatifunga manifungi basi ndio wakati moya akaniye tupendane hivi na hivi ndio babu hiyo hiyo komanda akasema hivi si mwanzo anakupenda olewa naye ndio sasa mimi kaolewa naye tukaikala naye mnyumba kwa kingufu sipangu napenda kuolewa mapo tisha kwa sasa basi toa sisi mtu mkisoda akini kukamatika akamatiki akamatiki naye bwanangu akili ya kisoda ingali mkicho aishimia kiba kwabo ni kutombokiana bakwabo kupiga bakwabo nikasema yeye huyu ndio nikakia sasa ikala hapa kwa nyumba sasa nikala hapa tena hapa kwa nyumba tukamata kamata mobile mpaka hivi Bien uko na tumbukia tumbukia tu au kutuma chakula. Bakadogo boto na wachana. Isa hapa. Bakwa Jusi kutupiga nani masasa ilikuwa ilikuwa inapita inapiga pembeni. Madai ilikuwa ya kweli. Kujo banatiaka na ba mganga kule. Eh, ba mganga anakuwaka. Jo alikuwa anazungumza vile vya sida. Jo sida inafatanaka ubisharati wembe kama nilogota wewe kuna upako wa sida. Kama iko analishi kama tele wembe akajikatisha ama naona kama tele de wembe anajikatisha ama wengine ngodamu wengine shindano. Iko ya lazima kujipimisha. Jo ya kujipimisha sida. Juu juu maigonjwa yuko mwili yako. Nikona si shaki na serum. Na serum wanapata mishipa hivi. Maana inaonekana. Sasa na mtoto anaweza mwambukia. Mtoto. Ngio sana kwa sababu ana mtoto yuko naye. Mimi kwa juu niko na wasi mtoto nakumalisha sasa ai. Nitamkumalisha. Nitamkumalisha mtoto. Shy.